Umekaa mkurugenzi. Ngoja kwanza. Ngoja Chama mwenye gotoje. Hao ndio wageni rasmi ambao tukiwasubiria. Makofi basi ndugu zangu jamani waalikwa. Makofi kwa jamani. Bana pale Juma inafunguka migeni kama unaona vizuri. Unaona Kuna wasanii watatu nawaona pale. Kila mmoja macho na masikio yanasikika kupitia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Namuona Temba pale. Tukio kubwa sana linaenda kufanyika sasa hivi. Kuhusiana na Bongo Flava Lunch na TNC. Namuona Temba. Nature. Chege. Yes. It's all about Bongo Flava Lunch. It's all about Bongo Flava Lunch. Yes, unyama sana. My brother. Oh yeah? So it's about that time, in the moment, to introduce officially to you guys TNC, Temba, Nature, and Chege. Oh yeah. Hii ni great moment kwenye muziki wa Bongo Flava. Hawa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Huwezi kuzungumzia muziki wa Bongo Flava bila kuzungumzia Temeke, TMK, maandishi matatu. Huwezi pia kuzungumzia Bongo Flava bila kuzungumzia wanaume TMK. Baadaye tukapata wanaume halisi, then tukapata wanaume TMK. Era hizi zimekuwa zina mabadiliko mengi, lakini washikaji wamekuwa na wakaendeleza. Wao imekuwa ni chachu ya kuleta vijana wapya kwenye game. Hawa ni moja kati ya watu ambao walianza na muziki chini kabisa mpaka leo hii wapo na wana heshima kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Naomba tuwapigie makofi ladies and gentlemen. TNC. Yes, Temba, Nature, and Chege. Live on the switch, au sio? Sasa jamaa wamekuja hapa kama ambavyo tumesema, wadau wote pia mpo hapa kwa heshima yenu ya muziki wa Bongo Flava. Hawa ni watu ambao pia wana heshima kubwa sana. So cha kufanya ni kwamba leo hii watatusalimia, lakini pia siku ya leo hii pana jambo kubwa ambalo lipo kwa ajili ya muziki wa Bongo Flava na kwa ajili ya mashabiki wote pamoja na wadau wote kwa ujumla, si ndio? So right about now at least hapa dakika moja waweze kutusalimia Temba, Nature na Chege. Yes. Tunaanzia kwa herufi ya Temba, Nature, Chege. Tunaanza kama hiyo. Bwana, hapa utasikika hapa. Tunakula mmea mbabe dume la mbwa. Ndugu zangu, nafurahi sana kuwaona. Nashukuru kwa support mlifika hapa. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Sisi ni vijana wenu, wanamuziki wenu. Tunapata baraka kutoka kwenu nyinyi. Bila nyinyi sisi tusingefika hapa. Ninashukuru kwa support, tunawaletea kitu kizuri kama mnavyoona Bongo Flava Branch. Temba ni kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana pamoja na kundi la TMK. Hii miaka ya nyuma kidogo pamoja na TMK. Hawa ni TNC. Kibla Juma Nature ni msanii ambaye alisha take over the game kutoka kitambo. Umeona ni msanii ambaye ni mkubwa. Wasema mapongo na manjani. Lengo ni kutengeneza muziki wetu. Kisha kwa madini sasa tunafanya muziki kuwafundisha watoto wadogo wa sasa hivi. Kwa hiyo sisi tukistendi watoto wote sasa hivi watastendi vizuri kwa sababu wamepata baraka kutoka kwetu na sisi baraka tumepata kutoka kwenu. Wengi wao ni watu wazima. Wametusaidia sisi mpaka tumepata majina. Wapo hapa. Nadhani kila mmoja atakuja kuongea mwenyewe kwa wakati wake. Lakini unaona hapa pembeni yangu yupo mkuu Saidi Fela. Hili ndio chama lake. Twende sasa, chama langu ndio hili. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na kazi nadhani tutazindua mwezi wa 8, lakini kwa leo nadhani tunakuja kutangaza kundi letu kama TNC maandishi matatu. TMK ni ile ile, lakini wale manguli ndio sisi. Waziwa mapokopoko na manjali maugali. Hatuchomage mwende kwa tochi. Hizi ndio zetu. Sina mengi sana ya kuzungumza zaidi ya kuwapa shukrani watu wote mlakuja hapa kutusikiliza.
support. Amina inshallah. Amen. Twende kwa Chege. Chege. Original trap shatter. Bwana inakuaje wazee? Bwana mimi nawashukuru sana kwa kuja waandishi wa habari, Wasafi na wote wadau ambao mmejitokeza hapa. Mnaotuona hapa mbele ni TNC, Temba, Neche and Chege kama alivyosema mwenzangu Juma Neche mwanzoni. Sitokuwa na mengi ya kuongea kwa sababu kwanza tuna ukimya kuanzia mwezi Novemba mpaka leo hii ni miezi 8 imepita, tujasikika redioni wala TV wala kutuona kwenye majukwaa. Sasa ukimya kama huu siku zote uwaga una mshindo mkubwa sana. Nikiwaona watu ambao wako mbele yangu kina Nicholas, kina Ivan, kina Genius, kina Genie, naona vitu vingi sana ambavyo wamevifanya, kina Forex, wengi nawaona hapa ambao wamefanya sisi tupo hapa mnavyotuona mbele yenu. Wamefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo kitu cha msingi sisi tunaomba support. Support ndio kitu cha msingi, hatuwezi kufanya chochote bila support yenu. Thank you so much. Oh yes, so huyo alikuwa ni Chege ambaye anakamilisha kundi zima la TNC. Na sasa hivi tutaelekea pale na tutamkabidhi mkasi huu mkubwa Fela ambaye kwa pamoja watakata utepe na kuzindua rasmi kundi la TNC, yani Temba, Neche pamoja na Chege. Alafu vitu vingine vyote vitakuwa vinaendelea kupitia Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Tuko live pia kupitia Wasafi Media on YouTube. Oh yes. Sote kwa pamoja tuelekee pale. Nafikiri ni zoezi sasa la ufunguzi sasa. TNC, Temba, Neche pamoja na Chege. Picha za kumbukumbu za kutosha jamani. Tukio muhimu hili. So tukio linafanyika sasa hivi, unakatwa utepe kwa ajili ya kuzindua. Tuhesabu, si ndio? Tuhesabu. 1 mpaka 3. Wote basi kwa pamoja support jamani. 1, 2, 3. Makofi tafadhali. Hii ni kubwa. Makofi tafadhali ladies and gentlemen. Makofi mengi kwa TNC. Oh yes. TNC is here. Yeah. Oh yes, so officially TNC tumeizindua rasmi. Ladies and gentlemen, TNC imezinduliwa rasmi kama ambavyo unaona ni Temba, Neche na Chege. Hatari. Kama ambavyo mwanzo nilieleza, hawa ni watu ambao wana heshima kubwa kwenye muziki wa Bongo Fleva. Ukizungumzia Neche peke yake ana package yake kubwa. Ukizungumzia Temba ana package kubwa. Ukizungumzia Chege, Chigunda ana package kubwa. Ukimzungumzia pia mkubwa Fela package kubwa. Asa muunganiko huu nataka niamini tunapata kitu kikubwa zaidi kwa sababu hapa wamekutana ni miamba hii hapa. Na of course tulimiss kwa muda mrefu sana kuwasikia wote kwa pamoja kwa sababu kila mmoja amekuwa akifanya project, lakini this time ni kama wameamua kuja na TNC na tulimiss kuwasikia kwa muda mrefu sana. Wao tayari wameshatuletea TNC. Jamani. Already wameshatuletea TNC. Sisi kama wadau tunauliza swali. Tuwatunuku nini? Oh yes. Tuwatunuku swali ambalo tunaliuliza hapa. Tayari wao wameshatuletea TNC, wameshatuletea Temba, Neche na Chege. Sisi kama wadau tofauti tuwatunuku nini? Ikiwa ni sehemu ya kutambua kitu ambacho wao wamekianzisha leo cha TNC, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kusupport TNC, na ikiwa ni sehemu ya kutaka kusikia zile flavor za wao wote watatu, yani Temba, Neche na Chege. Tuwatunuku nini? Sisi kama wadau nadhani tunaweza tukapata mambo tofauti hapa. Nadhani sisi ni wadau pia, kila mmoja alikuwa anawaamisa wa jamaa. So sana kuna namna ambayo umefikiria na ikawa nzuri, ikasaidia TNC lakini pia ikasaidia muziki wa Fleva, na ndio lengo hasa. Na hii haiwezi kuwa ni kwa wadau pekee yake wa muziki. Tunazungumzia wadau, tunazungumzia producers, tunazungumzia directors, tunazungumzia wasanii pia kwenye game ya muziki wa Bongo. Na kitu gani kwa ajili ya kuwatunuku hawa TNC ambao ni Neche pamoja na Chege. So, utaratibu uko hivi. Tutakuwa tunataja baadhi ya majina ya wadau, producers, directors kama nilivyosema pamoja na wasanii. Mmoja atakuwa anakuja hapa mbele na yeye anatoa ahadi yake ambao ataweza kuwatunuku hawa TNC ambao ni Temba, Neche pamoja na Chege. So, hizi hapa kwa kuanza, naomba nimkaribishe moja kati ya mdau mkubwa sana kutoka kwenye mtandao mkubwa sana. Hapa namzungumzia Mbando, Jackson Mbando. Karibu. Uweza kutuambia kwa upande wako unawatunuku nini TNC? Makofi tafadhali ladies and gentlemen. Makofi mengi tafadhali.
kwa Jackson Mbando. TNC tuwatunuku nini? Wakati brother Jackson Mbando anakuja hapa leo, unaweza kuwa kama mdau unafikiria. Mbona ghafla? Imekuwa ghafla. TNC hiyo baba. Of course. Nature. Chege. Yeah. Of course. Mimi naenda kwa story moja bwana ya Bongo. Ndio. Au ndugu zangu. Kwa kazi za muziki. Samani kidogo brother Mbando. Wadau, najua tuna drinks na kila kitu, lakini kama tungesikilizana hivi, story ziwe za chini kidogo hivi, ili tuweze kusikia anachokiongea hapa brother Jackson Mbando, au sio? To interact bonge cheers, lakini kimya fulani hivi kama J Mongwea. Okay. Kwa namna kipekee kabisa, kwa jinsi ambavyo nimeishi na ndugu zangu. Hapa story moja ambayo ni line zao sana katika kipindi ambacho nilikuwa nikifanya shughuli zangu. Miaka ya nyuma sana nakumbuka nilikuwa na Chege kwa Mwanza. Sasa tunahamu katika kwa chama asubuhi tunaamka. Tunakula nini? Nikajua wazee kaongea. Hapo ile ni walipa jana wote wameita wale mashabiki wa jana wanakula nao ile ugali. So tukabonyea ugali. Alafu katoka kuondoka anauliza vipi mwanangu nauli vipi? Nikamwambia mwanangu si nishawalipa tumemalizana. Sisi tumenunua ile maini na ugali washikaji wamekula. Hawa jamaa si watu. Kwa hiyo nilijifunza kitu kikubwa ambacho nilijifunza kwa Chege, Temba na Nature ni upendo. Ni wasanii ambao nikilinganisha na